Habari gani tena? Tarehe 30 ya mwezi wa 4 mwaka 2021 inabaki kuwa siku adhimu kabisa nchini Tanzania kwenye medani ya michezo hususan kwenye mpira wa miguu. Ndio. Sizungumzii nongwa za Benjamin Asukile na Tanzania Prisons yake alizozitoa baada ya kupoteza bao 1-0 kutoka kwa Yanga Afrika. Na wala sijasimama hapa kuzungumzia Kalinyos kuendelea kutoa darasa la bure kwa wapenda soka nchini, kuwa mchezo wa mpira wa miguu si mabavu na vita, ila ni utafsiri sahihi wa ubongo na utekelezaji wa miguu. Wazungu husema mental calculations plus muscles reaction. Simba SC of Tanzania reaching the quarterfinal stage for the second time will be playing against Kaizer Chiefs of South Africa. Naizungumzia ile siku ambayo kulifanyika draw ya robo finali ya michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, na klabu ya Simba ambayo ni mwakilishi pekee wa Tanzania kujikuta ikipaswa kucheza na Kaizer Chiefs ya Afrika ya Kusini. Ni nani hawa Kaizer Chiefs? Kaizer Chiefs iliasisiwa mnamo mwaka 1970 siku ya tarehe 7 ya mwezi wa kwanza. Inamilikiwa na bilionea Kaizer Motang, mzaliwa wa Soweto mnamo mwaka 1944. Kaizer Chiefs hutumia jina la utani la Amakhosi lenye asili ya Kingoni likiwa na maana ya wafalme ama watawala. Klabu hii ambayo hutumia uwanja wa FNB maarufu kama Soka City uliopo katika kitongoji cha Nasrec pale Soweto, imeingia hatua hii ya robo finali kwa mara ya kwanza kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika. Ingali miaka nyuma kidogo walikuwa na vikosi bora vingi vilivyopita klabu ni hapo, lakini bado haikuweka mkazo mkubwa kwenye michuano ya kimataifa, kwani utajiri wao waliokuwa wanaupata kwenye michuano ya ligi za ndani ulikuwa ni mkubwa kuliko ule wanaupata kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika, hasa mpaka pale kwa bingwa bado walikuwa hawafui dafu kwenye ligi ya Afrika Kusini. Kuthibitisha madai yangu, klabu hii mara mbili ilijikuta ikifungiwa na shirikisho la soka barani Afrika CAF kutoshiriki michuano yao kutokana na kujitoa kwenye mashindano ya kombe la shirikisho kwa kile ilichodai kuwa hayana faida zaidi ya uchovu na usumbufu kwa wachezaji wao, kubwa zaidi ni adhabu ile ya mwaka 2005. Klabu hii inayofundishwa na mwalimu Gavin Hunt imeshinda mataji 4 ya ligi ya Afrika Kusini tangu ilipofanya mabadiliko mwaka 1996, lakini ilishashinda mataji mengine 5 kabla ya mwaka 1996. Pia imeshinda mataji 3 ya iliyokuwa ligi ya taifa kati ya mwaka 1985 mpaka mwaka 1996, na mara yao ya mwisho kushinda taji la ubingwa wa ligi ya Afrika Kusini ni msimu wa 2014-15, huku wakifanikiwa kumaliza washindi wa pili mara 5. Kiujumla, klabu hii imetoa mataji 52 tangu kuasisiwa kwake, na mwaka 2001 iliibuka klabu bora kwenye lilokuwa kombe la washindi barani Afrika. Msimu huu klabu hiyo imecheza michezo 24 ikishinda michezo 6, imepata sare 10 na kupoteza michezo 8, huku ikikusanya alama 28 zinazoweka kwenye nafasi ya 9. Safari yao kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika ilianza mnamo Novemba 29 waliposhinda bao 1-0 ugenini na kusuluhu nyumbani dhidi ya klabu ya PWD, kisha kuiondosha klabu ya De Agosto ya Angola kwa bao 1-0 mchezo uliofanyika nyumbani baada ya suluhu ya ugenini. Ilimaliza mshindi wa pili wa kundi C lililokuwa na timu za Wydad Casablanca, Horoya na Petro Atletico ya Angola wakiwa na alama 9, na sasa wapo kwenye robo finali. Simba anayo nafasi hapa, lakini usichukulie poa. Mimi ni Nazareth Upete, endelea kusikiliza Seke Seke la Michezo.